Barabara hii mheshimiwa, itatoka ile barabara ya Kariakoo, lakini hatutasimama mpaka Makunduchi, na taa za barabarani zitakuwa kutoka hapa mpaka Makunduchi. Sasa tunajenga kipande hichi, lakini tumo katika matayarisho ya ujenzi wa barabara ya kuanzia Tunguu hadi Makunduchi. Mheshimiwa, hilo unalijua. Lakini niseme la pili kwamba tunaweka ahadi kwako na kwa Mheshimiwa Rais kwamba barabara zote hizi kama alivyoagiza kwamba ikifika AFCON hataki kuona vifusi barabarani. Sasa hilo sisi Mheshimiwa tunalichukua na tunahakikisha tumeweka ratiba kamili na wakandarasi wetu kuhakikisha kwamba barabara hizi zinakamilika kwa wakati. Nyingi zao zitakuwa zimekamilika ikifika mwezi wa Disemba. Nami nataka nielekeze hapa Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, zile tathmini ambazo zimeshaletwa ofisini kwako, hakikisha kwa haraka iwezekanavyo unaziwasilisha Wizara ya Fedha kwa ajili ya malipo ya fidia ya wananchi ambao wameguswa na barabara hii. Na napenda nichukue nafasi hii kuhakikishia wananchi, hakuna mwananchi ambaye ataguswa na barabara hii kwa maana ya kuvunjiwa ama jengo lake linatakiwa kuondoka ambaye hatalipwa fidia. Tutawalipa wananchi wote kwa mujibu wa tathmini na viwango ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa utaalamu wa tathmini wetu, ambao hile ni standard ya tathmini kwa mujibu wa miongozo ya tathmini ilivyo. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi waendelee kutoa mashirikiano katika ujenzi huu unaoendelea hapa Zanzibar. Haipendezi hata kidogo kwamba mradi unasimama kwa sababu mwananchi mmoja tu amekataa kuondoka. Serikali hii inayoongozwa na Daktari Hussein Mwinyi haitamdhulumu mtu yoyote. Kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa haki yake, lakini kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa kama ambavyo wanalipwa wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nitoe agizo kwamba barabara hizi tunazozijenga kusiwe na mkwamo kwa sababu mtu hajaondoka barabarani. Barabara hizi zijengwe, wanaostahili kuondoka waondoke, na utaratibu wa kuwaondosha ufuatwe ili tuondoshe changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Nitumie nafasi hii pia kuwaomba wananchi waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hichi kifupi. Tunajua sasa hivi tunatumia zaidi upande mmoja wa barabara, lakini kwa sababu ya ujenzi tu huu ni muda mfupi, baadaye barabara hizi zitakamilika na hatimaye barabara zetu zote Zanzibar zitakuwa katika kiwango kikubwa sana. Nimefurahi, kimsingi nimefurahi, na niwapongeze wenzetu wa ZPC, lakini niwapongeze na wenzetu wa ZDEFCO, lakini mpongeze sana Mheshimiwa Waziri na timu yako. Changamoto hizi ambazo umetuambia tutakwenda kuzimaliza haraka iwezekanavyo. Na nitumie nafasi hii hapa leo kuagiza Waziri wa Maji, Nishati na Madini, hapa si ndio wana viwali vya mchanga? Leo tukitoka hapa tutawatafuta waangalie utaratibu, hizo stop order walizoziweka zifunguliwe, watu waendelee kupata hii nishati ya mchanga, kazi ziweze kuendelea. Hatuna sababu ya kusimamisha kazi. Lakini pia nimwagize Waziri wa Uchumi wa Bluu, mkuu wa mkoa, ZMA na wadau wote wanaohusiana na wale wavuvi wakutane kesho, wazungumze jambo hili likamilike, tuone utaratibu gani wa wenzetu wavuvi hawa tunawatakia mazingira mazuri, wanawekwa pahala pazuri, na hapa wapishe ujenzi uendelee. Kwa hiyo ndani ya wiki 6.5 tumeweza kujenga kilomita mita 630 kwa kiwango cha lami. Kazi hapa ilihusisha uchimbaji mkubwa uliofika mpaka mita 1.5 mpaka 2 baada ya maeneo kwa kuondoa udongo ambao ulikuwa ufai, lakini pia kwenye eneo hili tuna miundombinu mingi ya maji na zaidi ya umeme. Vile vile tutakuwa na eneo la maegesho. Tutakuwa na maegesho ya gari zote kwa ujumla, eneo la nyuma hapa ambapo tumepita. Na inshallah ndani ya miezi 2-3 ijayo itakuwa tunamalizia shughuli nyingine za drainage, lakini shughuli za lami kuweza watu kupita bila usumbufu zitamalizika siku ya Jumanne wiki ijayo.
Barabara hii Mheshimiwa mgeni rasmi ni miongoni mwa barabara za kilomita 100.9 ambazo jumla zinagharimu dola milioni 130 pamoja na VAT.